yellow kaka. I said nimefika muda mrefu sana na nimesimama maeneo yanayoelekeza hapa nifike. Eh, nimeshafika ndugu yangu, nimeshapiga sana najua. Unaomba unifuate tu maeneo na kusubiri. Nipo hapo kishavuka nyumba kwanza ya pili hata kuna ukona kwa mbali kama kuna geti, kuna geti jekundu. Utangala upande wa pili kuna kuna kijumba chio hivi utaona ndio nipo maeneo haya. Sasa tanikuta hapa nimevaa t-shirt nyeusi. Ngozi hata nyeusi yani. Kudhani mganga wa kienyeji. Kudhani ngozi ni nyeusi. Sasa. Blaza. Kwema? Kwema. Salama bwana. Nakuona unaonekana wewe ni mgeni maeneo haya. Unajuaje ndugu yangu na swea ugeni? Hapana, yani nilipokuona tu kwa mbali nikaona unaongea unahangaika unaangalia kuna kule wa kufanya. Ni kweli ndugu yangu. Unaonekana mgeni. Kwa sahihi. Hujakosea. Hii sehemu kwa hata nguo nyeusi si watu vagi sana. Jua ni kali. Ah, ndio maana kila mtu akipita anishangaa hisia na hii. Au ndio wale wamekuja kupokea wale? Yule mzee sana ndugu yangu. Anifuata ni kijana tu kama mimi. Ah, kijana kama wewe. Kijana kama mimi ndugu yangu. Unaona? Wewe mjanja, yani unaonekana ni mgeni lakini bado ni mjanja hata uso wako. I see. Umechangamka kweli. Ukienda sehemu utaki kuonekana kwamba ni mgeni kiasi. Sema tu unaonekana mtaifa. Nembo sisi tuko wachache tunajua eh. Sasa basi sawa mimi kwa nataka nikusalimie tu ndugu yangu. Endelea na mambo yangu. Nashukuru sana baba. Ah, sawa sawa. Ngoja ile kumsubiri. Ningekuwa namfahamu huyo mtu ningemshikata jini na mtu amanifuata ningekuelekezo ningekuwa. Ah, basi sawa mtawasiliana tu hapa. Mkishindwa kuwasiliana hamna shida. Ah, sawa nashukuru. Basi sawa sawa nyinyi mtawasiliana. Ah, sawa shukrani. Kwa kwa ndugu yangu kwa makini sehemu hii. Basi sawa ndugu yangu. Hatari sana maeneo haya. Eh, ni hatari sana. Shukrani ndugu yangu. Unaonekana ni mwema sana eh. Hey! Ah, blaza. Bado tu waje kufuata? Bado hajafuata na jua kali kweli ndugu yangu. Ah, yani inaonekana jua kali hapa litakupiga kweli au ni wale? Hebu angalia. Hapana. Sio wale. Hapana, sio yule. Wale kwa mbali kule anafungua geti ile. Ah, sio. Yeye ni kimona tu. Unamfahamu? Wewe jamaa? Kwa uso. Kwa uso anafahamu. Basi sawa ndugu yangu. Lakini vijana kama ni wachache. Ni wachache sana. Yaani ndugu yangu kwa makini hapa mjini. Hapa mjini. Watu yani kwa makini ukiwa mgeni hapa mjini usiruhusu yani usizoeane na watu. Makini sana. Mazana. Ndio maana mimi sikutaka. Eh. Sipendi kuulizia sana. Ndio wale pale wanakuita bwana. Yes, ndio wale baba. Eh, ndio wale. Haya poa poa ndugu yangu pamoja sana. Huu mtaa unaitwaje? Huu mtaa unaitwa bwana kwa Chanika huko. Ah, wema sana nyinyi kijana. Eh, mimi ni mwema. Mungu ni mwema. Mama, shika fimbo yako hii hapa. Mama tuje tukamombe na yule kaka hela. Sawa mwanangu. Kamo. Maraba. Tunaomba utusaidie chochote ulicho nacho. Yaani wewe mtoto unadharau sana. Umemwacha mama yako hapa ukaenda kucheza. Angepamiwa na gari hapa. Eh? Ila kaka. Yaani wewe mtoto utakiwi kumwacha mama yako hapa, unajua kabisa mama haoni. Alafu unamwacha barabarani peke yake. Unaanza kukuta tu watu walikuwa na biashara zao hapa. Tusaidie tunaomba. Usaidie wapi watu tulikuwa kazini hapa? Sina msaada na nyinyi. Wewe nenda bwana. Ila kaka una roho ngumu. Roho ngumu gani? Mama yako angepamiwa na gari hapa wewe ungesemaje? Mama twende. Wengine mnatukosesha biashara zetu.
Mtu na kuona nikajua unaona kumbe uoni. Watu wengine mwana, yani siku ya leo mwana unakuja unaimaliza vibaya mtu nilikuwa kazini. Bani mpigie kwanza jo. Ah, huyu broker niibia simu. Oi. Nimeshajipatia simu. Mamba ananiambia kabisa kuwa makini. Kuwa makini hapa mjini. I say kumbe mimi nipo makini zaidi yake. Sasa nishajipatia simu mbili. Hakuna cha kwenda kuuza, hakuna cha nini. Yaani zote zinamiliki, yani kina vimba kwenye mfuko na simu mbili huko na huko. Sasa hapa imeisha hiyo.